Kuna wimbo kengine ni tutarehearse tu kidogo alafu lakini kuna wimbo zao na hii. Sasa wana tune soprano, alto, tenor, bass. Sasa wanaanza. Soprano inauliza. Eku mazote. Very good. She's the digital. Soprano inaanza. Alafu naye alto anauliza hata na moro na basi najibu ni kazi ya mkono yako. 3, 4. Hello. Tuwe pamoja, tuwe pamoja. Najua tatu mambo yetu kusika huko nje. Sasa tunaanza. Eku mazote ni kazi ya mkono yako. Yani kuma mboro ni kazi ya mkono wa Bwana. Tukisha haimba tufanyi kido? Imba inatoke? Amoshi ninafanyi? Asiyo. Tuimba nani kama mboro na mapasta ni kupenyi? Lakika mdo nachesa? Kama tukuona kuno? Alafu unajua mama kanisa inaiga kama ameweka kuno wapi? Kwa pasta. Unajua pasta hako huku? Na mama kanisa anaitwa sasa unijua mimi naingia pasta. I hope pasta alikuwa. Hata mimi kwa pasta. Pasta ni kwa nini na yote mbali yako? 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 Ebara unani pa na yote mbali yako? Pasta ni kwa nini na yote mbali yako? Pasta ni kupenini, ina yote ni mali yako. Mtoto